Mimi nataka niwaulize ya kwamba mbali na yale mambo mengi yanaendelea katika Kenya, tuko na nafasi ya kubadilisha Kenya. Yale mambo ambayo tulifanya miaka mitano ya kwanza, tukajenga reli, barabara nyingi, kuunganisha stima, kujenga Tunduru Training College, hapa kidogo tumepata kazi ya dharura ya handshake na BBI, tunajaribu kumaliza ndio turudi kwa ile kazi ambayo nyinyi mlituchagua tufanye.